siku ya leo kama taasisi ya Tulia Trust tumeleta iftari kidogo walau na sisi iweze kuwafikia walengwa. Kwenye kila mfuko mle ndani tumeweka kuna maharage, kuna ngano, kuna sembe, kuna mafuta ya kupikia, lakini pia kuna tende. Kwa tunaomba na mchele pia upo ndani ya mfuko huo. Kwa tunaomba muweze kupokea kitu hicho. Lakini tunaamini kabisa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni maelekezo yake mwenyewe Mwenyezi Mungu tukiangalia katika kitabu chake sura ya kwanza aya ya 185. Shahru Ramadhani alladhi unzila alayhi fihi Qur'an. Mwenyezi Mungu anatueleza ya kwamba kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani yake ndio tumeshushiwa Qur'an, ambao hiyo imekuja kwa ajili ya kutubainishia sisi wanadamu katika hali ya uongofu. Sisi kama wanajamii ni lazima jamii yote ifanye jitihada za kuisaidia serikali. Serikali yetu inajitahidi katika mambo ya elimu, afya na mambo mengine tofauti. Kwa hiyo na sisi Waislamu katika kuisaidia serikali yetu ambayo inajitolea mno kutuhudumia wananchi, tuna mpango wa kujenga shule ya sekondari katika eneo hili. Na mpango huu tunao, ni dhamira njema na nzuri, lakini uwezo sawasawa hatuna. Kwa hiyo natoa mwito kwa yote yule ambaye ataguswa na hili aweze kushirikiana na sisi katika jambo hili. Mwaka huu tayari prosesi za ujenzi wa sekondari ya Kiislamu utaanzia hapa, na tumeona zawadi hii tulioletewa kama iftar na dada yetu mbunge wetu Dr. Tulia Ackson ambaye ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Amewaagiza vijana wake watuletee zawadi, waje wamkabidhi shekhe wa mkoa, na shekhe wa mkoa ametoa utaratibu mzuri, kila imamu aje na wahitaji wasiozidi 3 na yeye mwenyewe anakuwa 4. Shukrani ndefu sana kwa mbunge wetu kutupa iftari kama hii, na Mwenyezi Mungu amjalie alipotoa amzidishie zaidi, na mwakani aje tusaidie na wengine tumsaidie. Sasa tumuombe dua vizuri, tumchague atuongoze kwa mambo kama haya. Tunashukuru sana. Iftari hii mtu akipata sio kwa ajili ya familia yake. Sisi Waislamu tukipika iftari, ukipika uji unapiga chupa 2-3 sukari, ile inakusaidia. Watu wengine na wenyewe hawana, wanafanya nini? Wanafaidika na kupitia sadaka hii. Sadaka yake inakuwa inasaidia watu wengi. Tunaomba Mwenyezi Mungu amzidishie kila alipotoa, kwa sababu anatoa kila mwaka na kila mwaka watu wanafaidika.